Watu kusema ya kwamba bandari inakuwa inafanywa privatization, ubinafsishaji, eti inakuwa ni ya mtu fulani. Hiyo ni porojo, hakuna kitu kama hiyo. Ndio maana uliona mimi sizungumzi, because hakuna kitu kama hiyo. Kama ingekuwa, mimi ndio ningekuwa wa kwanza kuzungumza. Ile kitu inataka kufanyika ni kwamba kuna kitu inaitwa concession. Hii ni kama kodi. Ni kama mimi niko na nyumba yangu, nataka kukodesha kwa mtu. Haimaanishi nikipatia huyo mtu nyumba yangu amekodi, haimaanishi hiyo nyumba ni yake. Tutasikizana malipo ya kodi, atakuwa akinilipa kila mwisho wa mwezi pesa fulani. Na atakaposhindwa, mimi nina nguvu ya kumtoa kwa sababu mali ni yangu. So bandari inafanya nini? Unaona tuko na Dongo Kundu Special Economic Zone. Ardhi kubwa. Tunataka kupanua na kufanya uchumi uwe bora zaidi pale pwani. So tunafanya nini? Ni kuambia local and international investor, wawekezaji wa hapa nchini na wa nje, kulingana na nguvu ya mtu ya kuwekeza pesa. Unaona? Kuna ule anaomba ekari 20, kuna ule anaomba 10, kuna ule anaomba 40. Mfano mzuri ni ule wa gas, Taifa Gas kutoka Tanzania. Alienda pale na akapewa nafasi. Haimaanishi hiyo ardhi ni yake. Inamaanisha amepewa nafasi na KPA kufanya biashara pale. So akifungua mtambo wake wa gas pale, inamaanisha nini? Tutapata ajira ya vijana kama 1000. Inamaanisha nini? Atalipa ada ya ardhi. Inamaanisha nini? Atalipa ushuru wa taifa hili. Kwa hivyo serikali inapata ushuru, serikali inapata vijana wanaandikwa kazi, na Mombasa inazidi kupanuka na kuwa kivutio kikubwa, mahali pesa inaingia, watu wanapata ajira ya kutosha. Lakini wewe ukiamka asubuhi useme kuna fununu na huna habari za fununu hiyo, basi wewe ni muongo. Pili, nitoe mfano mzuri ili hawa watu waelewe vizuri. JKIA, uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta ama wa Mombasa. Hii leo gavana ni wa kwanza kusema open sky. Pia sisi tuna support open sky. Leo ikitolewa amri ya kwamba kuna open sky, inamaanisha JKIA ama Moi International Airport Mombasa imefanywa ya kibinafsi kwa watu wale ambao wamepata nafasi ya kuleta ndege zao. Hapana. Inamaanisha JKIA na Moi International Airport na Kisumu ni mali ya serikali ya Kenya. Lakini inamaanisha nini? Ndege zikipewa ruhusa ya kuja kufanya biashara Kenya, inamaanisha kutoka Nairobi kwenda Mombasa, labda hakutakuwa na ndege 2 peke yake. Kutakuwa na mashirika mengine ya ndege. Utasikia kuna flights kama 20 ama 50 kwa siku kwenda Mombasa ama 100. Inamaanisha kutakuwa na competition. Inamaanisha wewe unaweza ingia ndege na 3000, ile 2000, ile 4000, itaenda kulingana na uwezo wa mfuko. Inamaanisha kwa sababu ndege zimekuwa mingi, wafanyikazi wengi watapata kazi pale. Na inamaanisha serikali itapata ushuru wa kutosha mara 2 kutoka kwa hayo mashirika ya ndege ambayo wanafanya kazi Kenya. Na ya pili, Kenya itapata ushuru mkubwa, itapata pesa mingi kutoka kwa utalii, kwa sababu watu wengi, watalii wengi wataingia nchini. Lakini haimaanishi JKIA na Moi International Kisumu ni mali ya wenye wale ndege ambao wanakuja kufanya biashara Kenya. Muangalie Governor Abdullswamad Sherrif, anazungumza lugha 2. Juzi Moses Kuria alikuwa Miritini kufungua rasmi ile Miritini Industrial Park, zaidi ya ekari 600 ambazo zimetolewa na serikali ya county, si ya taifa. Serikali ya county imetoa hizo na kusema, na yeye mwenyewe nikimnukuu alisema anawakaribisha, ana invite international investors, ninawakaribisha wawekezaji wa kimataifa na taifa, muje muwekeze hapa. Yule mtu wa kimataifa akitoka nje akikuja kuwekeza Miritini, haimaanishi ardhi ni yake, haimaanishi mali yote ile atapata pale ni yake. Inamaanisha anakodeshewa concession. Vile governor anafanyia industrial park, ndio serikali inataka kufanyia Dongo Kundu na sehemu za Lamu. Kwa hivyo inamaanisha governor akiita watu kuja kuwekeza, aje Mchina, aje mzungu, aje Mwafrika kutoka mataifa ya Afrika, aje Mkenya, anasema nataka ekari fulani, nataka kujenga kiwanda fulani hapa, atalipa county, atalipa serikali ya taifa ushuru, na atasaidia katika vijana kupata kazi. Lamu Port tulijengewa, tunashukuru Mungu, lakini huduma za Lamu Port ni finyu sana, kwa sababu ile capacity hakuna. Leo tukiweka investors pale ya kuje,
Lamu itapanuka. Vijana watapata kazi pale Lamu wengi, kwa sababu mtu amekuja ameweka mabilioni ya pesa, amefungua. Vijana lazima, huwezi fungua biashara bila nguvu kazi. Nguvu kazi ni ya wapi? Ni hapo Lamu. Ikizidi wanavuta hapo Tana River, wanavuta Mombasa, wanavuta kwingineko nchini Kenya. Inafanya ufunuzi. Lakini haimaanishi wewe umekuja umepewa nafasi eti sasa ni mali yako. Angalia bandari ya Mombasa, Pwani, KPA. Ndani ya bandari angalia, kuna wafanyabiashara wakuu wanajulikana ambao wameshikilia sehemu mbalimbali ndani ya bandari. Hiyo miaka yote haimaanishi hiyo mali ni yao. Wako pale wanalipa KPA kodi kila mwisho wa mwezi, wanalipa serikali ya taifa ushuru, wanaandika watu kazi, Kenya inasonga mbele na maisha inaendelea kuwa mzuri. Lakini at the end of the day walisign lease na Kenya Ports Authority. Wamesign lease ya miaka 3, 2, 5, 10, 15. KPA ina haki ya kutorenew. KPA ina haki ukienda kinyume na sheria zao ya kukufukuza. Kwa hivyo wasiongee porojo. More Radio 88.2 FM. We are in charge.